Bado msako na kigogo ambaye pia ameendelea kuvujisha yanayoendelea ni kwamba kuna wakati lawama zimekuwa ni kubwa sana kwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini ukweli ni kwamba hapa katikati kuna kidudu mtu, yani kuna kundi la waasi ambao pia wanapinga Chadema lakini pia wanaipinga CCM, alafu wao wapo katikati. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kuchonganisha taifa la Tanzania, na ni swala ambalo pia lilisha kuzungumziwa lakini watu wakawa wanalipuuzia. Na katika moja ya mfano mkubwa sana ambao pia umekuwa ukijadiliwa ni kuhusu hii issue ambayo imekuwa ikitrendi kwa gari la Noah ambao pia limekuwa likisababisha majanga ya utekaji. Na kama unavyoweza kuona, hiyo ni gari aina ya Noah ambayo haina plate number, na unaambiwa kwa baadhi ya watu ambao pia wamekuwa na hisia kali katika zile tinted vioo vile ambavyo vimekuwa kidogo na changamoto ya kuweza kuona ni nani anayeweza kutoka ama anayeweza kuingia, basi iliweza kuonekana kabisa kwamba yani kuna watu wamekuwa na mavazi ya kitofauti, yani mavazi ya kininja, na wengine tofauti wakiwa na mavazi ya suti, alafu pia bila ya kuonyesha sura zao wamekuwa wakivaa pia vitambaa lakini pia na kuvaa miwani. Kwa hiyo kuwatambua inakuwa na ukakasi na ugumu mzito. Ukiachana pia na hivyo, wamekuwa wakitumia gari aina ya V8 ambayo pia haina plate number, lakini pia na hizi V8 zingine ambazo pia nafikiri kidogo zimekuwa na mashaka, kwa sababu kitendo cha kutumia V8 ambayo pia haina plate number, kutumia gari aina ya Noah ambayo pia haina plate number, imekuwa na wasiwasi mkubwa sana, ambao pia hata kwa kigogo wa Twitter, kigogo wa Instagram pia na yeye ameweza kuligundua na kuweza kutoa taarifa hiyo mara baada ya kuona kabisa kama kwa sasa pia kumekuwa na gari aina ya Noah pia imekuwa ikihusika katika masuala ya utekaji na masuala pia ambayo yamekuwa kiendelea katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo huenda hapa katikati kukawa kuna kitu, yani kuna kundi la waasi ambalo linapinga Chadema lakini pia linapinga utendaji kazi wa chama cha CCM, alafu mjasiku wamekuwa wao hapo kati, alafu wanafanya kazi ya kuchunganisha taifa la Tanzania. Na ndio maana hutakiwi kuhukumu moja kwa moja kwa kusema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan huenda akawa anahusika na kila utekaji unaoendelea ama akawa anahusika na masuala ya utekaji. Ni lazima uwe na uhakika na unachokizungumza ama unachokihisi.